Hello, hello. Haya. Haya. Abagusi, bwemure. Bwemure naende. Kisi hoye. Kisi hoye. Asanteni sana. Tumeona kiwanja imefurika. Mekuja kwa kukuja. Sawa. Tuliongea na Simba juzi. Ilikuwa tufike hapa jana. Ndio tulisema siku ya Jumatatu. Lakini Simba kaniambia pana. Pana kuja siku ya Jumatatu. Kuja siku ya Jumanne. Ndio siku yangu ya kuzaliwa. Birthday. Ndio tukua na hii hafla huku kwetu nyumbani. Ndio sababu tuliharisha. Manake leo ni siku yake ya kuzaliwa. Nataka kutoa shukrani sana kwa Simba kufanya haya ambayo amefanya. Leo ameleta mama yake na jamii yake yote ameleta hapa. Hata na bibi yake. Na leo yeye amefiti umri wa miaka 42. Bado ni kijana chivukizi tu. Mtoto mdogo sana. Na kila ameleta jamii yake yote hapo mmewaona. Hata huyo bibi yake huyo. Huyo bibi yake huyo mimi najua sana. Hawa ni watu yangu. Tumekaa nao Nairobi ni kama jamii moja. Huyo mama atana watoto yangu na mama Aida wanajulana vizuri sana. Sasa Simba Arati huyu ni kijana yangu ya kisiasa. Bila unajua Simba. Mimi nimetoka na Simba akiwa yeye bado chipukizi kabisa. Basi mimi nikapeleka yeye kwa City Council kama councillor. Amefanya council miaka mitano. Kazi mzuri sana. Akaja kuunga akaniambia sasa mimi sirudi tena council. Nataka kwenda bunge. Kasema wapi? Kasema Dagoretti North. Kamwambia basi. Jitayarishe. Mimi nitaunga mkono. Akaenda pale Dagoretti North. Akasimama na wale wengine wote wengi sana. Na wakawangusha. Akachaguliwa kama mbunge wa Dagoretti North. Na vijana kule, akina mama, wazee wote walikuwa wanamuunga yeye mkono kwa sababu ya kazi yake. Sasa amefanya kule miaka mitano. Akarudi tena, tano tena, kule Dagoretti North. Na yeye alikuwa pale Nairobi, yeye ndiye anaunganisha vijana wetu wote Nairobi mzima. ODM youth ya Nairobi yote. Walikuwa najua Simba Rati. Kwa hiyo mimi nikienda sasa mimi kazi yangu ni kidogo sana. Kimba ndiye alikuwa anafanya kazi wa chini hapo, kazi ya mkono. Na akafanya kazi chama ikawa na nguvu zaidi Nairobi. Baadaye akaniambia mimi, baba mimi natoka sasa nirudi nyumbani. Nikamuuliza unataka kwenda Babasi? Akasema hapana. Sio Babasi. Mimi narudi Kisii. Naenda sasa nguo inatoka, mimi nataka kuwa gavana. Nikamwambia ukitaka sawa, kwenda ukajaribu. Wale wengine wakasema huyo kijana hawezi. Huyo kijana bado domo yake inanuka maziwa ya maziwa ya mama yake. Nikamwambia yeye hamjui Simba, wacha aende. Wewe unajua. Sasa tulikuja Kisii kwa mkutano wa hadhara huko ya campaign. Ilifanyika kule katika golf course pale. Vijana wakawa wengi zaidi. Sasa wale wengine wakajaribu kwenda kuongea pale, wanapiga mkono namna hii namna hii. Ya ya. Ya ya. Baada ya mkutano wakaja kwa ofisi yangu Nairobi kuniambia mimi atuile kijana hana heshima.
yeye ndiye alifanya ile mpango ya sisi kupigiwa kelele. Lakini hawana watu, wale vijana ambao yanabeba wale bodaboda hawana kura. Wakisii hawezi kumpigia kura huyo kijana. Mkiwacha huyo kijana, oda itachukua kiti ya Kisii. Mkasema wacha wananchi waamue. Siwacha wananchi waamue. Siwalienda kwa debe. Alafu Simba kawafanya nini? Sikiwa wararua. Wararua sasa Simba. Sio. Hii Simba rati ni mtu mwaminifu na najua kufanya kazi. Mimi najua Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapo kwa watu wa Kisii. Kwa hivyo, wale ambao wanaona wanaanza kuyumba ni wale ambao wanajulikana. Anataka kwenda pande ile, atinaona pande ile ndio iko na nini? Iko na nyama kubwa pande ile. Ni kama ile umbwa alikuwa anabeba nyama kinywani chake. Anapita kwa daraja. Kiangalia ule chini mtu anaona kivuli chake. Nafikiri ile umbwa imebeba nyama kubwa kushinda ile mbaya yako naye. Akawaja hii atinangia kule kungangania ile nyingine. Akajikuta kule majini na mamba yuko kule chini. Hao watu, hata mimi nasema msisumbuke na hao watu. Muangalie mbele, mimi najua na hakika Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapa Kisii. Muunge yeye mkono na kazi itakuwa sawa sawa. Sisi tunamuunga yeye mkono kama ODM kule juu. Na tunataka kuona kama hapa Kisii kuna amani ndio kazi inaweza kufanyika vizuri. Sasa wale watu kazi yao ni kujaribu tu kununua wafuasi wetu. Kuwabeba pande hii wanapelekwa ikulu. Hata wanakwenda kutafuta nini? Maendeleo. Hakuna maendeleo katika ikulu. Siku hizi bajeti inafanywa katika bunge. Hakuna maendeleo mtu anakwenda kutafuta kule ikulu. Anaenda kule tu kutafuta tumbo yake. Tumbo yake peke yake. Sasa sisi tumesema tunataka tuunganishe watu wote wawe kama kitu kimoja. Tuko na azimio. Nimeona Kalonzo Musyoka amekuja hapa na wanaazimio ambao wametoka naye kule Ukambani. Wako kwa Wiper, lakini Wiper na ODM na Jubilee wako ndani ya azimio. Sisi pande hii tunaimarisha chama chetu cha ODM. Ili ODM iwe na nguvu zaidi. Kama ODM yuko na nguvu, na Wiper yuko na nguvu, na Jubilee yuko na nguvu, ndio azimio yuko na nguvu sawa sawa. Sasa nataka vijana waingie ndani ya chama. Chama ndio nguzo yetu. Tukienda kwenye harakati ya ukombozi, silaha yetu, yani mkuki, mshale na ngao ni chama. Na chama kama yuko na nguvu, ndio tunaweza kushika utawala, hatamu ya utawala katika taifa letu. Chama ni kama mto, niombe watu wengine. Ile mto unajua inatoka mlimani. Maji inatoka mlimani, maji ingine inaingia baharini. Sasa inakuwa kama nyoka ambayo inatoka kule. Kichwa imeingia kule baharini na nyingine inatoka huko kwa kublima. Sasa hapo chini ndio utakuta hapa kuna vijana. Vijana kama wako ndani ya chama wana uwezo na nguvu, ndio chama inakuwa na nguvu zaidi. The youth are the vanguard of the party. Sawa sawa. Hapo mbeleni hapo unakuta kina mama. The women league of the chama vile iwe na nguvu. Alafu pande nyingine unakuta veterans. Veterans wale wanapigana vile vile mpaka wao ndani ya chama. Kuna wale wasomi ambao tunaitwa think tank ya chama vile vile mpaka wao huko ndani. Alafu kuna wale wazee, the elders wako pale. Ile maji mbaya inaingia kwenye bahari, sasa wazee wanakuwa pale.
lakini tunataka vijana waingie kabisa. Ndio sababu tumesema tunataka serikali ipeane vitambulisho kwa bure kwa vijana wetu. Tajua kuna vijana wengi ambao wamehitimu umri sasa ya kupiga kura na hawana vitambulisho. Ama kweli urongo? Kweli urongo? Kweli urongo? Sasa Ruto anaweka ati mpaka utoe pesa sisi ngapi ndio upewe kitambulisho. Kitambulisho ni haki yako ya kuzaliwa. Maneno hiyo ndio inathibitisha hata wewe ni Mkenya. Nataka kitambulisho ipeane bure. Sio? Asa wao Ruto wameshindwa na kazi. Uliona waliiba ushindi wetu mwaka jana. Si waliiba ushindi yetu? Si waliiba? Lakini waliiba nimekoma kwa koo. Imekoma kwa koo. Imekataa kuteremka hapa chini. Inawanyonga. Sina wanyonga. Sina wanyonga. Aijengia huko chini hata kidogo. Sasa wanaangalia tukio mahali walikuwa na walianza kulaumu Uhuru. Ati Uhuru amewacha hazina ambayo haina chochote. Nyungu ilikuwa ni tupu, hakuna hata mkoko. Ilikuwa ni mwaka jana. Alisema nyungu ni tupu. Sasa ni mwaka moja bado analaumu Uhuru. Mbona wewe hujapika ati huyu ugali yako mwaka mzima? Ulikuwa unafanya nini? Si kazi imeshinda yeye? Sasa nazidi tu kutoa weka ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa. Hiyo ushuru haitafanya kazi yoyote. Hata ukiongeza ushuru ngapi, bado maana yake wale ambao wako nayo ni wezi wote. Pesa itakwenda tu kwa mfuko ya watu binafsi. Hakuna chochote. Sasa wanataka kuanza kuuza mashirika ya serikali. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta. Siliongea mafuta. Nilisikia mambo ya Njeri. Sikulisikia. Ati mafuta wametoa kule Arabuni na wameweka makampuni yao inaleta hapa na bei inaenda juu zaidi. Sasa wametangaza wanataka kuuza mashirika ya serikali. Moja yao ni ile shirika ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Corporation, nataka kuuza. Na National Oil Corporation. Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini wao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni. Lakini kwa sasa leo mimi nataka niambie nyinyi ati mjitayarishe. Tulivyo tunaona mambo hapa itakuwa vile tulikuwa nataka. Tena mimi nataka nichukue nafasi hii nitoe shukrani kwenu nyinyi wa Kicc. Tuliposema mjitokeze. Mjitokeze. Ati wanafanya nyokonyoko. Mlitoka kwa wengi sana. Si mtoka kwa wengi? Eh? Na tukisema hata sasa mrudie, si mko tayari? Si mko tayari? Ngapi mko tayari nione mkono hapa? Sasa wakati huu tunajitayarisha. Na wakati itakuja. Wakati itakuja. Wakati itakuja ambayo sisi tutasema wakati huu walikuwa naongea. Wameongea tena sisi kesho tutakuwa na kikao tutasoma yale ile ripoti alafu tutatoa taarifa kamili. Kama ni mbaya ni nini? Mbaya. Eh? Sawa. Sawa. Tutaangalia vile itakuwa. Alafu tutaelewa nyinyi hii ni sawa. Hii ni sawa, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Sawa sawa. Kama nataka nyinyi msubiri, mtapata habari kamili. Sasa nikisema eh?